nampenda na namheshimu sana kwa mambo ambayo ameshafanya katika nchi na nje Tanzania hii, hasa katika masuala ya usimamizi na utazamaji ama kuwa msimamizi wa masuala ya uchaguzi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ana uelewa mkubwa sana, niamini hilo. Siwezi kumletea mtu hapa ambaye hawezi kuongea vizuri mbele yako wewe. Nakuheshimu sana na kuthamini kupitia hapa Channel 10 cho bora kabisa. Kumbuka mada moto inaendelea na Masai Global Inc inapitia hapa Channel 10 kwa sababu wewe ulio bora kabisa, unasema channel iliyo bora kabisa. Leo hii tunazungumzia masuala kuelekea uchaguzi mkuu. Hapa maswali mengi sana. Mpenzi mtazamaji, utakuwa ni shahidi. Umefuatilia kampeni kadha wa kadha ambazo zinakwenda live na zile ambazo hazendi live kwenye vyombo vya habari kama Taifa Habari. Vyama vyote vya upinzani vimedidiki kusahau katiba, ilani zao, zimesahau katiba, mwenendo mzima wa uchaguzi. Wamekwenda kuzungumza watu badala ya masuala. Masuala ambayo Watanzania wanataka kusikiliza. Nazungumzia hapa sera za vyama. Kwa nini tukuchague? Kwa nini tukuweke kwenye sehemu ya juu kabisa kama kiongozi wa nchi? Kwa nini tupate nafasi ya diwani? Kwa nini tupate nafasi ya wewe kuwa mbunge katika jimbo husika? Lakini badala yake tumekuwa kuzungumza masuala ya mtu mmoja mmoja. Sisi wa Tanzania tuhitaji hicho kitu. Tunataka kiongozi atakayeingia madarakani angalie shida za Watanzania, hasa wale ambao wanaishi chini ya dola 2, wanasema dola 20 kwa siku, dola ngapi kwa siku sina hilo, lakini wanatebeka. Hakuna matibabu, hakuna afya, shule, migogoro, paka leo hakuna madawati. Lakini tuzungumzie masuala hayo, tunakuzungumzia huyu ni fisadi, huyu ni mgonjwa, huyu hafai. Mtanzania anahitaji kusikia hiyo. Hiyo naamini hivyo. Na sio asemi wa Tanzania, naamini hicho ndio tunakihitaji. Kwa nini tunazungumza watu badala kuzungumza sera za vyama? Kakangu Deus, wewe ni msimamizi wa kimataifa. Umekuwa kutoka Tanzania na kwenda kusimamia mambo kadha wa kadha. Leo hii napenda tuzungumzie kuhusu uhakiki wa wapiga kura. Nazungumzia BVR, yani Biometric Voter Registration, ambao zamani tulikuwa tuna MMR. Utatuambia upana wake ni kwa namna gani hiyo. Hadi kadhalika napenda tuzungumzie matamshi ambayo yanazungumzwa na viongozi wa vyama vya siasa. Wengine wanasema goli la mkono, wengine wanasema ushindi saa 4, wengine wanasema ushindi ni lazima, lakini wengine wanasema jeikuru haitolewi kama karatasi. Lugha ambazo zinaonyesha kwamba hawako tayari kupokea matokeo, hawako tayari kuachia nchi, ama ni lazima waingie kwenye madaraka. Kumbuka mpenzi mtazamaji, wewe Mtanzania, sio nia yako kumpata kiongozi atakayeingia kwa mababe ama hataki kutoka kwenye madaraka kwa ubabe. Hapa tunataka nchi yetu yenye amani, mama Tanzania. Nikisema mama Tanzania, na mkoti kakaangu na mheshimu sana James Mbatia anamzungumzia mama Tanzania. Tunahitaji nchi yetu mama Tanzania yenye amani, yenye utulivu. Utoke kama umeshindwa, usimruhusu kuingia kama umeshinda. Huo ndio ustaarabu. Kaka Mkibanda, karibu sana. Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana na nafurahi kwamba tumekutana hapa. Na labda niseme, ingawa nimekuwa nje ya mipaka ya nchi yetu, nimekuwa nikifuatilia uchaguzi huu kwa makini sana. Ndio. Kwa ujumla wake, kila wiki nina siku kadhaa ambazo niko hapa. Wiki ndiyo hiyo hiyo kuna siku kadhaa ambazo nakuwa natoka kidogo ama kwenda mikoani kuangalia, hasa wakati ule wa mapumziko, wakati wa weekend. Na mchakato mzima niliouangalia wa uchaguzi, nimedhani kwamba uchaguzi wa mwaka huu kwanza, nikiri kabisa mapema kwamba umekuwa ni uchaguzi ambao una hamasa ya aina yake. Watu wanazungumza mengi sana. Watu wanasema mashindano ni makali, watu wanasema hili na lile, lakini mimi nasema hamasa ya uchaguzi wa mwaka huu ndiyo ni hamasa ambayo nailinganisha na uchaguzi mmoja tu, uchaguzi wa kuelekea uhuru wa Tanganyika 1958. Ulikuwa ni wa sio wa kawaida. Kwa hivyo uchaguzi ule ulikuwa ni hamasa kubwa. Uchaguzi wa mwaka 95 ulikaribiana na huu, lakini ulikosa hamasa kubwa kwa sababu wakati ule watu walikuwa wameanza kusahau mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ilikuwa msomi mzuri kama wewe Albert Kilala, mwalimu mzima, ukisema wewe ni unashabikia chama cha upinzani, ulikuwa unaonekana kama nyuzi zako haziko sawa, zimefyatuka. Sasa mwaka huu watu wameanza kuzoea kwamba vyovyote utakavyosema watu wanakuelewa. Ukisema chama cha mapinduzi sana, watu wanakuelewa. Ukisema Ukawa sana, watu wanakuelewa. Hata ukisema ACT Wazalendo, watu wanaanza kuelewa. Umeona upana wa wigo wa watu wanaogombea, kuanzia nilikosema CCM mpaka Ukawa, mpaka vyama ambavyo viko nje ya Ukawa. Chauma, nimeona Chauma kikizungumzia swala la katiba actually. Leo ndio nimewasikia leo wanazungumzia wakishinda kwenda Ikulu watafanya nini kuhusu mchakato wa katiba. Hii kidogo imetoa wigo mpana
ambao ukijumlisha na kwa mfano wagombea kina mama kama mgombea urais mwanamama Anna Mghwira, ukitazama sera anazozimwaga, mimi nadhani mwaka huu ni kili jambo moja tu kwamba hamasa ya uchaguzi mwaka huu imekuwa iko juu kuliko wakati mwingine wote katika historia ya nchi yetu. Aha. Okay, hayo nakubali kwa utangulizi wako. Hebu tuchunguze sasa mambo ambayo yanaendelea katika uchaguzi mkuu. Hapa kuna kauli ambazo zimezungumzwa na vyama na viongozi wengi wa vyama, goli la mkono, ushindi wa sanne, ushindi lazima, Ikulu tuliko makaratasi. Nini tafsiri ya maneno haya? Sasa maneno haya nimeanza kwa utangulizi wa kwamba hamasa ya mwaka huu iko juu sana. Kwa hiyo tafsiri ya maneno haya kwa mimi ambaye nachambua, bahati nzuri yangu ni kwamba sinachambua nikiwa sijaegemea upande wote kabisa. Tafsiri ya maneno haya yote, maana vimeongea vyama vingi. Ndio. Si chama kimoja. Habari ya goli la ushindi utapatikana hata kama ni kwa goli la mkono, ni chama tofauti. Ushindi utapatikana saa 4 asubuhi, ni chama tofauti. Habari ya kwamba patachimbika, ndiyo, ni chama tofauti. Ikulu haitolewi kwa makaratasi, hatuachii tu kwa makaratasi hivi, ni chama tofauti. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi uzuri wangu ni kwamba nachambua kwa wigo huo mpana kwamba maneno kama haya hasara yake, ndio nataka kusema. Ndiyo. Kwanza uzuri wake ni kwamba inaonyesha hamasa iko juu. Uchaguzi una mashindano makali. Uchaguzi wa mwaka huu bwana Kilala, asikudanganye mtu, mashindano yake ni makali sana. Mimi katika utafiti tu mdogo ambao nimefanya, ukienda Sanga Mwalgesha, kwa wasiofahamu ambao hawajatembea sana nchi, mimi nimetembea kila wilaya nchi nimefika, ndio bahati nzuri yangu. Sanga Mwalgesha ukiingilia, ukiwa unakwenda hivyo unakwenda Shinyanga, ukifika Shinyanga unakwenda Meatu. Sasa kule kuna njia unaweza ukapitia hapa Iguguno, hapa una Singida. Ndiyo. Unaweza kupasua ile njia, ni fupi sana, na muomba Mungu atuwezeshe tupate barabara ya lami pale, ili isiwe mzunguko wa kwenda Shinyanga mjini ndio uende Meatu, kwa sababu ni mrefu sana. Ukizipita hapa unaokoa nadhani karibu kilomita 80 au 100, unaokoa kwa kupitia Iguguno, unaingia hivyo, unaiacha Maswa Game Reserve chini, alafu unakwenda mpaka Meatu. Kule ndio utakutana na vijiji hivyo. Actually ukipita ile njia ya Shinyanga unakwenda huko Meatu, unakutana na kina Sanga Mwalgesha wapi. Watu wa kule wakikutafsiria haya maneno, ndio nataka nitoe tafsiri ya watu wa kule. Wanakwambia kwamba haya maneno haya ya kwamba goli ushindi utapatikana hata kama ni kwa goli la mkono, au ushindi utapatikana saa 4 asubuhi, au patachimbika, au yote hayo yanazungumzwa. Watu wa kule wanachotafsiri ni kwamba mashindano yamekuwa ni makali. Na hilo si jambo baya kwamba mashindano ni makali. Leo nilikuwa nazungumza, nilikuwa na ndugu yangu mmoja, tukawa tumekaa tunakula chakula sehemu. Tukawa tunauliza haya mambo. Semi kwa wale wanaouza chakula tu. Mtu mmoja, kijana mmoja akasema kwamba mwaka huu ni kama bahati nasibu. Ni maneno yake mwenyewe, na kama ananitazama atanikumbuka. Amesema uchaguzi wa mwaka huu ni kama bahati nasibu. Yaani ina maana nini bwana Kilala? Kama mimi na wewe tungekuwa tunashindana hapa, hajulikani nani ataibuka mshindi. Sasa uchaguzi huu haujatokea kwa miaka mingi sana. Tanzania haijapata uchaguzi ambapo mwananchi wa kawaida anayehudumia chakula anasema uchaguzi wa mwaka huu ni kama bahati nasibu. Hilo ni jambo zuri kwamba uchaguzi ukiwa, kwa sisi tunaochambua demokrasia, ukiwa wananchi wa kawaida wanasema huu mwaka huu ni kama bahati nasibu, wanamaanisha hawamjui mshindi. Unaona? Hawajui nani mshindi. Mshindi. Sasa uchaguzi wa namna hiyo huwa una sifa mbili kubwa nzuri. Kwanza, watu huwa wanakuwa hamasa yao iko juu sana. Kwa sababu nini? Wanasema twende. Yaani hapo unajua hamasa iko juu. La pili, kujitokeza. Kuna kitu kwa kizungu tunaita voter apathy. Huwa inakuwa iko chini sana. Voter apathy ni kule kukata tamaa kwa watu kwenye uchaguzi. Uchaguzi ukiwa mashindano yake ni madogo. Yaani wewe Kilala ukiwa unadunana ngumi na mimi, wewe ukaonekana una misuli sana, watu hawataki hata kuja kwenye uwanja.
sababu unajua utanidunda tu. Lakini ikiwa nguvu zinakaribiana, ndio watu wanakuja sana kulipia kiingilio. Kwa hiyo wale watu wa mchezo wa ngumi wanajua lazima washindanishe, wanawapimeni nyinyi. Unajua hiyo? Wanawapima uzito wenu kabla hawajashindanisha kusudi mlingane lingane. Sasa nikirudi kwenye uchaguzi, nataka kusema kwamba haya maneno yanaonyesha dalili mbili. Moja ni kwamba mashindano ya mwaka huu ni makali. La pili ni kwamba hamasa ya wananchi imepanda. Na kwa sababu hiyo, ikitokea mambo hayo kwenye taaluma, sasa narudi taaluma sasa. Taaluma ya demokrasia inataka ikitokea mambo hayo mawili matatu. Mwaka huo hamasa iko juu. Mwaka huo utabiri, uweze kutabiri uchaguzi hautabiriki. Inatakiwa vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Na najua utaniuliza swala la usimamizi wa uchaguzi baadaye. Ndio. Na uangalizi wa uchaguzi. Vyombo vinavyosimamia uchaguzi na vinavyoangalia uchaguzi lazima viwe makini kuliko mwaka mwingine wowote. Kwa sababu mtu akipiga kura, kwanza watajitokeza watu wengi sana mwaka huu kwenda kupiga kura. Umeona kujiandikisha? Kujiandikisha watu wamejitokeza wengi sana. Sasa hivi Dar es Salaam ina hakiki daftari la wapiga kura. Ndio ilikuwa inaishia nafikiri leo. Leo ndio mwisho. Na imeshaisha. Watu walijitokeza sana kujiandikisha. Watu wakajitokeza sana kwenda kuhakiki, kuangalia taarifa zangu ziko sahihi. Mimi nilimwambia mtu mmoja kwamba ungeweza kuangalia kwenye simu yako tu. Na nafikiri bahati mbaya sana hata hii elimu hatukuitoa vizuri. Ungeweza kutazama kwa kutumia simu yako kama taarifa zako ziko sahihi. Mimi nimetazama taarifa zangu nikaona ziko sahihi nikiwa nje ya Dar es Salaam. Sasa hapo kuna utata hapo. Utata unakuja vipi? Kuna wanaosema kwamba ukitazama kwa njia ya simu ndio mwanzo wa wewe kutolewa kwenye system. Ina maana kwamba wanaangalia nani wanaofuatilia kama unatolewa kwenye system. Hiyo ni moja. System hii imekuwa bado haitambuliki, na mashaka mimi na mashaka na watu wengine wote. Tumeambiwa kwamba system hii kwamba ukijisajili mara mbili inatakiwa itoe taarifa. Lakini kuna watu inaonyesha kwamba watu wamejisajili zaidi ya mara moja. Kwa maana mara mbili. Kwa nini system hii isingeweza kudetect? Kwa maana ingeweza kugundua kabla kwamba iweze kugundua huyu Albert Kilala amejisajili Dar es Salaam, labda ni Kinondoni, lakini pia amejisajili Albert Kilala Kigamboni ama Mbagala. Ingetakiwa itambue kwamba huyu mtu ni mtu mmoja, iweze kutambua na kufuta jina moja ama kuchukua hatua kwa kile mtu, ama jina hilo moja lisijiingie mara mbili. Lakini mfumo huu umeruhusu mtu kujisajili mara mbili. Hapo nina mashaka kwenye hilo. Hebu nisaidie wewe kama mtaalamu. Jina lako la katikati ndugu Kilala ni nani? Ninaitwa Albert Celestine Kilala. Celestine. Sasa Celestine, tunakuja Albert Celestine Kilala. Yeah. Celestine Kilala. Ndio. Jambo ambalo limetokea hapa, ambalo sisi wengine kwa uzoefu wa uchaguzi wa Kenya, uchaguzi wa Zambia, uchaguzi wa Zimbabwe, uchaguzi wa Afrika Kusini, uchaguzi wa Botswana, uchaguzi wa Burundi. Juzi hapa kulikuwa na uchaguzi wa Burundi. Ndiyo. Kote huku nikotaja, sisi wengine tulikwenda, tulikuwa kule, tulipata bahati ya kuwepo kule kama watazamaji, waangalizi wa uchaguzi wa kimataifa. Bahati mbaya hakuna mwangalizi wa Kiafrika Mashariki. Unaweza ama kuwa mtazamaji wa uchaguzi wa ndani ambaye anaitwa election domestic monitor. Hata kizungu chake, neno lake ni monitor. Sio, ni kama monitor wa darasani yule. Anayetazama nani anapiga kelele, nani amenyamaza, nani anajisomea. Wale wa kimataifa, nikishatoka mimi nikavuka mpaka pale Tunduma, nikaenda Zambia, ninaitwa international observer. Unaona? Imeshahama hata jina, sio tena monitor, imekuwa observer. Na labda nikwambie kitu kimoja, tofauti ya hawa watu ni kubwa. Ingawa tunatumia kanuni zile zile za kwamba lazima tutazame uchaguzi kwa kanuni zinazoeleweka, tusiegemee upande wote. Usianze wewe, maana kuna watazamaji wengine wa uchaguzi. Kura zinavyohesabiwa, ikionekana Albert Kilala, kuna mtazamaji wa uchaguzi unamuona anaumia, ameanza kuumia, afu mwishowe anasema tumeshindwa, au kimsikia anaongea na simu anasema bwana tunashindwa vibaya sana. Hasa unamuuliza wewe mtazamaji wa uchaguzi, kweli mtazamaji wa uchaguzi hawezi kuwa anashindwa? Unashindwa nini wewe? Unatakiwa furaha yako ibaki pale pale. Kama Kilala anapata sana, Kibamba anakosa sana, wewe unatakiwa ubaki kawaida tu. Lakini tumekuwa na bahati mbaya ya waangalizi wa uchaguzi na watazamaji ambao kumbe bahati mbaya wana upande fulani. Na hao nitatoa wito hapa leo.
mwaka huu ningependa tuwaondoe kwenye orodha. Na sisi tulikuwa tumepanga, tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu sana na tume ya uchaguzi. Tulikuwa tunawaeleza kuna watu waangalizi, sio waangalizi, ni washabiki. Hao wanatakiwa wafutwe, wasipewe hata ule tunaita kwa kizungu accreditation, kibali kile cha kufanya uangalizi, kwa sababu hao wanapotosha. Sasa tofauti ya waangalizi wa kimataifa na watazamaji wa ndani ni moja tu, kwamba watazamaji wa ndani ni raia. Ni wewe Kilala na ndugu yako Kibamba, mna taasisi ambayo imeamua ipeleke watu wakaangalia uchaguzi. Kwa nyinyi, kwa kuwa ni raia wa Tanzania, kwanza mnapiga kura. Mtapiga kura siku hiyo, alafu ndio mnaenda kutazama uchaguzi. Sasa kwa sababu hiyo mnaruhusiwa, na hii ni kimataifa, mnaruhusiwa watazamaji wa ndani kuweza kusema, kumuuliza msimamizi wa uchaguzi pale kituoni, msimamizi wa uchaguzi, kanuni zako zimekueleza nini kuhusu mwenye ulemavu? Unamwona mwenye ulemavu yuko amekuja kituoni, halafu amepangwa kwenye mstari, kwenye foleni. Kwa hiyo unamkumbusha tu kwamba vipi, kanuni zinasemaje kuhusu mwenye ulemavu akija kupiga kura? Anakujibu anatakiwa apite moja kwa moja. Unamwambia yule pale unamuona kwamba ni mwenye ulemavu. Sisi tunaruhusiwa wa ndani, wa kimataifa haruhusiwi. Anatakiwa aache hivyo hivyo hali ilivyo, atazame tu, aje aandike kwenye ripoti yake, ripoti yake, taarifa yake, taarifa yake. Hayo ndio mambo ya tofauti. Lakini mimi ninachosema kuhusu uangalizi masuala ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura, waliokuwa na uwezo wa kuliangalia ile daftari vizuri walikuwa ni waangalizi wa ndani, kwa sababu waangalizi wa nje mpaka hivi leo ninavyokuambia hakuna timu hata moja imeshaingia hapa. Waangalizi wa nje, Carter Center Aisa ya South Africa, Carter Center ya Marekani, AU umoja wa Ulaya, nani umoja wa Afrika, EU umoja wa Ulaya, wanakuja wiki moja au mbili tu ndo zimebaki kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo sisi, kwa mfano, mimi ni mwenyekiti wa bodi ya Jukwaa la Katiba. Tumekuwa tukisema waangalizi wa nje hawawezi kuwa wanajitegemea waje hapa wakae hoteli ya Serena au hoteli ya Hyatt Kilimanjaro. Wanajifanya wanatoka hatua mbili, wanasema eti wameangalia uchaguzi. Lazima wawe na mawasiliano ya karibu na watazamaji wa ndani. Jukwaa la Katiba, Taseo, Redet na Temko na wengine. Unajua hakuna kosa kwa hawa waangalizi wa ndani na wa nje kupeana taarifa kwamba bwana hapa nchini utaratibu unapata zile taarifa saa za awali, kwamba tangu mwezi wa 4, tangu mwezi wa 5 vuguvugu lilipoanza mambo yalikuwa 1, 2, 3. Kwa hiyo hii BVR walio na uwezo, walioiangalia vizuri uandikishaji wa wapiga kura kwenye daftari, ni wale watazamaji wa ndani. Na sisi tulichokiona ni kwamba kuna makosa mawili tu yalifanyika. Kwanza, BVR ni jambo zuri. Uandikishaji kwa njia ya kielektroniki ni jambo, huko Brazil na huko India na huko Ghana ambako wametumia uandikishaji wa mfumo wa kielektroniki, wamepiga hatua kubwa, hasa Brazil. Brazil sasa haitumii karatasi tena, hata kupiga kura kuandikisha elektroniki, kutambua wapiga kura elektroniki, kuhakiki wapiga kura elektroniki, kupiga kura elektroniki ni unabonyeza tu, unakwenda pale unabonyeza ta, umeshampigia kura mgombea wako, matokeo yameshakwenda, yamejijumlisha kule. Jioni ni kusoma matokeo kwenye kile kituo kwamba ameshinda Albert Kilau, bwana Kibamba amekuwa wa pili. Lakini hapa kwetu tatizo lililojitokeza yalikuwa mawili. Moja, katika ile zabuni yenyewe kulitokea matatizo mawili. Moja, tulifikiria kwamba, na ilikuwa imeahidiwa kwamba kitambulisho cha wapiga kura kile ambacho kinatumia mfumo huu wa BVR, kilikuwa tumeahidiwa kwamba kikishafanyika lile zoezi likapenya kwenda mbali, basi habari ya kuandikisha wapiga kura haitakuwepo tena. Wapiga kura watatambulika, maana ukiandikishwa wa miaka 3, wa miaka 5, wa miaka 14, ile kompyuta inatambua wewe umetimiza umri wa kupiga kura. Hilo likadorora kwa sababu watu wa NIDA walichelewa sana. Mpaka leo wameandikisha mikoa michache sana, mikoa mingine hawajaandikisha. Hilo likafa. Kwa hiyo ikaja kwamba tume iandikishe yenyewe. Ilipoanza kuandikisha yenyewe, tatizo likawa wanataka kuandikisha tu kwa kutumia mfumo wa kielektroniki.
Kwa hiyo hawatatumia kuhakiki wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki. Umeona sasa hivi kuhakiki wanatumia nini? Inabandikwa makaratasi pale, afu unaenda unakodoa macho hivi, unaanza kusema jina langu liko sahihi au haliko sahihi. Asiyejua kusoma na kuandika inabidi amtafute Albert Kilala amhakikishie. Hilo ni tatizo. Lakini katika ule mfumo wa elektroniki ungeweza kuweka vidole tu hivi ikakwambia wewe ndio Albert Kilala, wewe ndio Deus Kibamba, wewe ndio, unaona raha yake hiyo. Kwa hiyo sisi tumenunua zile mashine ambazo zinatupa huduma nusu, hazitupi huduma. Tunazi underutilize. Tume underutilize. Tunatumia chini ya kiwango. Tumetumia chini ya kiwango, na masikitiko yangu ni kwamba teknolojia ina gharama kubwa kiasi kile. Bilioni 300 imetumika kununua teknolojia ambayo inaandikisha tu. Siku ya kesho kura tutasema pia ni ufisadi umetumika. Kwa maana nyingine kwamba misuse of funds, pesa za wapiga kura ambazo zimetumika chini ya kiwango. Kwa kweli sitakuja kushangaa kama likija kuchunguza hili jambo kwamba pesa iliyotumika haikulingana na faida iliyopatikana kwa toa. Hakuna tofauti na mkandarasi ambaye ana majukumu ya kutengeneza daraja afa anajenga chini ya kiwango. Ambapo tumeona mheshimiwa Magufuli akiwa kiabomoa madaraja hayo na barabara hizo akisema kwamba zimejengwa chini ya kiwango. Hivyo hivyo mashine hizi zimenunuliwa kwa pesa kubwa ama nyingi za wapiga kura, lakini zimetumika chini ya kiwango. Lakini pia zimetumika chini ya kiwango, lakini zimeenda wapi pia? Kwa sababu mimi nilikuwa nimehoji na niliongea ili nimepeleka tume ya uchaguzi. Nimewaambia kama mashine zilinunuliwa 8,000 ndio tulivyoambiwa. Nikawaambia idadi ya vijiji vya Tanzania, unajua mimi bahati mbaya yangu au nzuri sizungumzi na vyombo kama tume kwa maneno tu, nazungumza kwa takwimu. Najua idadi ya vijiji na mitaa ya Tanzania yote. Nikawaambia kama kweli mmenunua vifaa 8,000 basi tumalize tatizo la uandikishaji wapiga kura. Vifaa hivi vikishatumika kuandikisha vigawiwe kwa watendaji wa mitaa na vijiji, kila BVR kit moja ni seti nzima. Kuna kompyuta tuweke pembeni hawa BVR, tutazungumza sana, utasema kutupatia nafasi sisi kutupa pembeni tuzungumze kujibu, utasema wewe Kilala hujakuwa balance mezani, utakutana mengine twende tuhame hapo lakini bado tunajikita hapo watakimbia, utasema hukutupatia nafasi, umetuzungumza mno lakini hukupata nafasi. Kumbuka nimekuwa nikipiga hodi sana katika ofisi ya tume hapo, nimefika hapo mara kadhaa. Nami ni kabisa afisa mahusiano wa NEC, unanifahamu na unanitazama kipindi hiki. Nimefika hapo nikikuomba nipate watu wa kuzungumza haya, na umekuwa ukinipiga chenga na kukaribisha tena hapa tuzungumze. Kumbuka unafanya kazi za Tanzania na upo kwa ajili ya Watanzania, uwezi kukwepa hili. Tuzungumze, tuache hapo pembeni, kama vipi tuje mezani tuzungumze hapa kwa ajili ya Watanzania. Tuzungumze kitu hiki kifuatacho. Tutoke hapo kwenye upige kula kujiandikishaji. Dakika mbili zijazo mpenzi mtazamaji tutakwenda kupata mapumziko ili tupate tangazo. Nauliza hili swala, naomba usinijibu, utakwenda kunijibu baada ya matangazo mapumziko hayo mafupi. Naomba nisaidie kitu kimoja. Kwenye kampeni zinazoendelea sasa hivi, vyama havizungumzi sera zao. Zinazungumza majina ya watu wakitumia na shutuma. Kitu ambacho mimi naamini kabisa na kwa mtazamo wangu, sijui mpenzi mtazamaji utanisaidia nitakupatia nafasi ya kupiga simu, kwamba badala ya kuzungumza sera za vyama ili wachaguliwe, wanamshambulia mtu huyu kwa vile huyu na magani. Niambie maono yako na mtazamo wako kwenye hili, kwa vipi? Naomba usinijibu hilo. Tuende kwa mapumziko mafupi. Tukirejea mpenzi mtazamaji, mgeni wangu atajibu, lakini wakati huo shikilia simu zako, utapata nafasi si muda mrefu wa kuwa sehemu ya kipindi hiki. Hii ni Mada Moto. Tufunge safari. Sasa ni amsha amsha. Mama bali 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 la bongo. Yani hata wewe. Oktoba 25 mwaka huu, Watanzania watachagua viongozi wa taifa hili kwa miaka mitano ijayo. Watakuja. Watajinadi. Tutatumia hifadhi ya jamii kama nyenzo ya kukuza uwekaji akiba nchini. Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, cha tatu elimu. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Watayatupa maneno. Ukija ovyo ovyo ukifungua miguu, tunakupiga dogo. Akili ya kuku na mchinja, sawa? Sasa chizi kalongwa tena. Nembe nembe. Kifo cha membe. Chali. Ni wakati wako mwananchi kuwatambua, kuwachambua, hatimaye kuwachagua viongozi walio bora ifikapo Oktoba 25.
Channel 10 kama kawaida inaendelea kuwa nami kukuletea mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi mkuu, kuwapa fursa wananchi kueleza aina ya kiongozi wanayemtaka ili kujumuika kwa pamoja katika kukabiliana na ujinga, umasikini, maradhi, sambamba na kuhakikisha kila Mtanzania anafaidika na rasilimali tulizonazo. Ni swala zima la miundombinu, sio rafiki kwa watu wenye ulemavu. Tufunge safari. Yani huku niliko maisha magumu kishenzi. Ni kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2 kamili hadi saa 3 kamili usiku. Nasema kwa lugha ya Kizaramo, kilichoharibika kimeharibika, ndio hii na joha. Ni amsha amsha mpaka kila wiki. Haya si mapenzi, ni mahaba. Mimi hii hapana kabisa. Yaya hapo Tanzania inahitaji mabadiliko ya kijinsia. Channel 10 kilicho bora kabisa. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Ninafahamu kuna viwanda vilivyonabishwa na watu wengine wamekaa navyo wala kuviendeleza. Nataka niseme, na nasema ukweli, nasema ukweli kabisa, wasipoviendeleza wajiandae kuvirudisha haraka. Karibu tena mpenzi mtazamaji, mrejea baada ya mapumziko mafupi. Na sasa bado nakukumbusha kipindi hewani ni Mada Moto kinachoandaliwa na Mama Saigobo Inc na kupitia hapa Channel 10. Mgeni wangu ni Deus Kibamba, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, pia ni mwenyekiti wa bodi ya jukwaa la katiba. Tunazungumza naye hapa siku ya leo. Mada yetu hewani ni masuala kuelekea uchaguzi mkuu. Tuzo mambo mengi, japo muda utakuwa tutoshi, naamini kabisa. Na baadhi ya watazamaji wamesema kilala usiruhusu simu nyingi. Mwache Deus azungumze kwa upana na huyu jamani madini. Haya, kama nitapata message za kutosha nitafanya hivyo. Lufulondama, nimekupata kaka, nimekufuku na kuheshimu sana. Tuko pamoja. Deus, kuna swali langu nikuuliza. Watu wanazungumza majina ya watu badala sera kwa Watanzania wanachohitaji nini kuwafanyia. Nini tutazami hapa? Nini mtazamo wako? Na tukufilisika kwa hoja ama ndio siasa zenyewe hizo? Kilala, labda niseme jambo moja. Nakushukuru sana kwanza kwa swali hilo. Jambo moja ambalo ningependa niseme ni kwamba hilo ndio moja kati ya mambo ambayo yanatusikitisha sisi wengine ambao tungependa uchaguzi uwe ni uchaguzi wa hoja. Kulikuwa na tamasha la jinsia wiki iliyopita, wanawake wamekemea sana swala hili la uchaguzi, kampeni za uchaguzi kulenga kujadili watu. Kwa sababu kumewahi kutokea wabunge kadhaa, nakumbuka Iringa mjini wakati fulani aliwahi kutokea mama mmoja ambaye kama unavyojua kina mama hawa uchumi wao pale nyumbani hawajaudhibiti sana. Sasa akawa amepata msaada wa fuso na nini za kumsaidia kwenye kampeni. Kulitokea maneno machafu kabisa yakimhusisha yule aliyemsaidia zile fuso, na siwezi kusema hayo maneno hayazungumziki hapa. Wanawake na watu waliokuepo kwenye tamasha la jinsia wiki iliyopita wamekemea vikali sana, wanasema kampeni za mneo zinaangusha wanawake kuliko kuwanyanyua. Vivyo hivyo kwa kampeni zinazoendelea hivi sasa. Bahati mbaya Afrika ina tabia ya kampeni za kujadili watu badala ya kujadili maso. Watu wanataka kusikia maji. Watu kujadili ufisadi, nani ni fisadi, nani sio fisadi, sio jambo baya sana. Lakini zungumzeni mtafanya nini kumaliza ufisadi. Ndio jambo ambalo ni muhimu zaidi kuliko kusema kilala fisadi. Nani fisadi? Nani fisadi? Unajua ni halafu mambo mengine yamekuwa ni kuvuana nguo, na imefika wakati matusi kabisa ya nguoni. Watu watukana, mtu anapanda jukwani anaishia kutukana tu. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kampeni zetu, na nadhani ni jukumu letu sisi wasomi na wanaasasi, kugeuza kampeni kutoka kuwa za kutukanana, kutoka kuwa za kukashifiana, mpaka kuwa kampeni za kuzungumzia mbinu yako. Unajua Albert, wabunge kwa mfano ndio wamekuwa kilalamika, tukienda Dodoma wanasema bwana Kibamba, wananchi bwana sasa hivi hata sipokee simu. Tuambia kwa nini? Wasema wanaomba hela. Kwa sababu mliahidi hayo. Mlishindwa kuahidi kwamba mimi nikishinda ubunge mkinichagua sitatoa fedha. Nitasaidia, nitakuwa mstari wa mbele kuchimba mitaro, kuwateteeni maji yaje.
Kwa sababu mbunge wewe Albert Kilalo ukishinda ubunge, pesa utatoa wapi ya kutoa ada za watoto wote wa jimbo lako? Utatoa wapi hizo pesa? Hata ungekuwa unapokea milioni 200, bado utashindwa kuweza kutimiza hayo majukumu. Kwa hiyo wabunge na wanasiasa wanatoa ahadi za uongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kampeni zimekuwa zinakosa masuala. Mimi kama ulivyoniuliza kwa ufupi, ningependa niseme kampeni zetu zinatakiwa ziwe ni zile za kusema una mbinu gani za kutuongoza sisi wananchi wa kata hii na wananchi wa jimbo hili na wananchi kwa wagombea urais wa Tanzania kumaliza kero hii na hii na hii. Ukisema wewe utatumia pochi yako mwenyewe kutatua kero zetu, mimi mwenye akili timamu naanza kuguna hiyo pochi yako itakuwa kubwa kiasi gani. Kama mwalimu alisema, Mgiriki huyo anasema serikali yote iko mkononi mwake, iko mfukoni mwake, ana mfuko mpana kiasi gani huyo? Kwa hivyo nadhani kwamba tumekuwa wa rais mno, tunasikiliza sera ambazo si sera. Mtu anamjadili, mtu anapigia mstari fulani, mgonjwa, sijui nini, yani yote yanazungumzwa hayo. Haya, kina mama anaambiwa ndugu fulani mbunge, mgombea wa ubunge kashaolewa mara nne. Hiyo inahusu nini? Ndugu kila personal issues. Wewe unataka kusikia huyu mgombea aliwahi kuolewa au kuoa mara ngapi? Unataka kusikia? Inahusu. Wewe ungependa kujua huyu ni jembe kiasi gani katika kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi nadhani hilo kama ulivyoniuliza, naona kampeni kama zimetoka nje ya redi na muda tunao. Kutoka leo mpaka Oktoba 25 tuna muda wa kurekebisha. Naomba niwaambie wagombea wa ngazi zote, anayezungumza mambo ya watu, watu wataanza kumzomea. Zungumza hoja, zungumza sera, usizungumze watu. Zungumza hoja, usizungumze watu. Hicho watu usizungumza hoja, nini wananchi wanahitaji wafanyie. Mimi naamini kuna wanasiasa wa Kongo hapa nchini Tanzania hawana sababu ya kwanza kumzungumza mtu, nampatia kiki. Mjini wanasema kiki. Hata mimi jana nilipata kiki kutoka mzee Makamba. Kuna mtangazaji mmoja kutoka Channel 10, mzee Makamba, asante sana jana umenipa bonge ya kiki. Watu wa Morogoro wanajua Channel 10 na mada moto. Asante sana mzee Makamba, jana umenipa bonge la kiki. Mzee nimepiga hatua kubwa sana. Nashukuru sana umenipa boosting, na leo watu wanatazama mada moto hapa jua, je, mzee Makamba atakuepo kuepo? Hapana, leo nayo Deus Kibamba. Deus ninavyokutambulisha hapa na kutunisha kama mwenyekiti wa bodi ya jukwaa la katiba. Ninaomba uniambie katiba iko wapi? Imefika wapi? Na tulisikia hata tu kwamba itaonekana katika kupigiwa kula pale. Niambie mstakabali uko na gani? Hii katiba vipi tena, ndio tunasahau au ndio hawa kinachaumwa nasema kwamba tusubiri akichukua nchi wataendeleza mchakato? Tafadhali. Anayesema tusubiri akichukua nchi. Kwa wanasiasa tunavyojua. Kuna kwa na viulizo. Kwa sababu mtu anayetaka kufanya jambo zuri kuhusu katiba ya nchi, alitakiwa awe amefanya sasa hivi. Na labda niseme tu mchakato wa katiba mpaka hivi sasa, mchakato wa katiba alioanzisha Mheshimiwa Rais Kikwete mwaka 2010 inapofunga iingie 2011 ulikuwa ni mchakato wa kuzaa katiba mpya. Lakini mpaka hivi leo yametokea mambo matatu. Moja, mtaalamu mmoja alizungumza kwamba katiba mpya ipatikane au isipatikane, mchakato wa katiba huo una tabia ya kuwa darasa. Mchakato wa katiba umekuwa darasa. Hilo ni jambo zuri. Unajua watu wengine wanapenda kulaumu tu. Sisi wengine tunaangalia mazuri. Ukiwa wewe una hujaegemea kokote, unayaona mazuri na mabaya. Hebu waambie watazamie imefikia wapi sasa? Kwa sasa mchakato wa katiba umezaa zuri moja kubwa. Umekuwa darasa. Hamasa unayoiona hivi leo kwenye uchaguzi na kujiandikisha. Hebu angalia watu walikuwa wanakwenda kujiandikisha. Mama mmoja, wawili, watatu niliwaona katika mikoa tofauti. Amekwenda kujiandikisha siku ya kwanza, amekuwa wa 350 ngapi? Foreni. Mashine inaweza kuandikisha watu 150 tu kwa siku. Siku ya pili amekuwa wa 270 kitu. Siku ya tatu akajitahidi zaidi amekuwa wa 170 kitu. Mashine ina uwezo wa kuandikisha watu 150 tu kwa siku. Yule mama alipohojiwa na kituo kimoja cha television kwamba mama sasa unasemaje siku ya tatu leo hujafanikiwa, mama alijieleza akasema, mimi nimekuwa nikiangana na damka toka asubuhi mpaka nafika mpaka siku, mwisho wa siku namba yangu haijafikiwa. Walipomhoji swali la pili akasema nasikita, akalia kilio. Kwa mimi mwangalizi wa uchaguzi, ukiona inchi inawapiga kura wanalilia kujiandikisha,
hamasa yake iko juu, ni jambo la kushangilia. Hamasa yake iko juu juu, lakini pamoja na hamasa kuwa juu, hamasa hii imetoka wapi? Hamasa hii haijajizalisha yenyewe kwenye mchakato wa uchaguzi. Hamasa hii imeanza tangu mwaka 2011 Januari, mchakato wa katiba ulipoanza. Nina furaha kubwa kwamba nimeongoza jukwaa la katiba la mashirika 184 nchi nzima, Tanzania bara na visiwani, lililofanikiwa kushirikiana na mengine kuhamasisha watu mpaka wanalilia kujiandikisha. Unajua, ukiona mtu anatoa machozi, mtu mzima, umeimbwa wimbo, ukiona mtu mzima analia, ujue kuna jambo. Kuna jambo, usifikiri mzaa hapa. Kuna jambo. Jambo lenyewe ni kwamba watu wamehamasika, wanataka kuwa sehemu ya mchakato. Kwa hiyo mchakato wa katiba ulipofikia hivi sasa, umegota wenyewe kwenye ukuta. Ukuta wenyewe ni kwamba tumekosa muda wa kukamilisha ule mchakato. Ushauri wa kitaalamu kutoka kwa jukwaa la katiba na wengine, kwa uzoefu wa nchi za Kenya, Zambia na kwingineko, tulisema katiba mpya haiwezi kupatikana ndani ya miaka mitano, haiwezekani. Katikati ya uchaguzi wa 2010 na uchaguzi wa 2015, haiwezekani. Tulizungumza. Lakini unajua, tukizungumza hivi tunatokana wepesi. Mpaka jambo litokee kama hivi kwamba imeshindikana kweli, ndio watu wanaanza kusema hawa jamaa waliongea na maji marefu au waliongea na babu wa Samungi. Tunachojaribu kusema ni kwamba mchakato wa katiba umegota. Jambo moja la kufanya sasa hivi, tunatakiwa tupate mwelekeo mpya kwamba je, baada ya uchaguzi mkuu katiba mpya itakamilishwa vipi? Hilo ndio jambo ambalo mpaka hivi sasa tumekuwa sisi jukwaa la katiba tunalihangaikia, kwamba wakubwa wetu, rais, mheshimiwa rais anapoondoka na wale watakaoingia, wahakisha kwamba mchakato huu, kwa kuwa umechatumia mabilioni mengi sana ya pesa za walipa kodi, usije ukatelekezwa moja kwa moja. Mchakato wa katiba umesimama rasmi. Wanaosema kwamba katiba itapigiwa kura ya maoni siku ya uchaguzi mkuu tarehe 25 Oktoba ni majungu ya mtaani. Haipo hiyo kitu, kwa sababu sisi tumepewa kibali jukwaa la katiba, ambako mimi ni mwenyekiti wa bodi. Tumepewa kibali na tume ya uchaguzi cha kuendesha elimu ya uraia na elimu ya mpiga kura kwa ajili ya kura ya maoni ya katiba. Wangekuwa wana mpango kwamba kuna karatasi itakuja ya ziada ya kupigia kura ya maoni ya katiba, wangesha tushitua, jamani, fanyeni ile elimu ya uraia kuhusu katiba. Hawaja tushitua. Tunajua kabisa swala la katiba limesimama mpaka baada ya uchaguzi mkuu, na Watanzania tutawajulisha baada ya uchaguzi mkuu kwamba mchakato wa katiba utaendelea kuanzia wapi na utaendelea vipi. Mpenzi mtazamaji, na mimi napata taarifa hizi na mimi nitakuwa ni sawia kabisa kwamba mchakato wa katiba ndio kama hivyo umekuwa pause, umetulizwa kwanza kwa sasa, lakini muda ukifika watatimua tena vumbi. Mpenzi mtazamaji, simu ziko nyingi sana, message nyingi zimeniambia bwana mwachie bwana Deo usiendelee kuzungumza nasi, lakini naomba tufanye demokrasia. Kipindi kinacho kwenu nyinyi, mada moto inamilikiwa na watazamaji walio bora kabisa kupitia hapa channel yetu kilicho bora. Fanya sasa, piga simu tafadhali nikupatie nafasi ya wewe kuzungumza nami uweze kupata sehemu ya kuzungumza. Kwenye line ya simu tunafungulia usiku, simu nyingine huyu hapa kwenye line ya simu. Hello. Oyoyo. Kwenye line ya simu, hello. Habari yako mwanachama? Abdalla, karibu. Habari yako? Salama, habari yako bwana. Sawa, una dakika moja tu au mbili kuzungumza na mimi. Fanya haraka haraka kwenye point. Ndio. Mimi la kwanza kabisa napenda kusema kwamba kusema kweli kwa wagombea wenyewe kama wagombea, mimi labda niwasikie vibaya, lakini wagombea wote sijai kusikia mgombea akimlaumu mwenzake au akimzungumzia mwenzake. Namsikiliza nani Lowassa anazungumza nani imani ya chama chake, kitu gani atafanya, japokuwa dakika zake zinakuwa chache za kuongea, lakini namuelewa. Namsikiliza Magufuli kama Magufuli anazungumza atafanya nini akishinda madarakani, namuelewa. Namsikiliza Anna Mwira anazungumza atafanya nini, namuelewa. Isipokuwa Mheshimiwa Mkapa ama Mheshimiwa Sumai ama wengine, hawa sio wagombea. Sasa hivi tukachanganya mambo, hawa sio wagombea, na hawa pengine ndio kunakuwa na madongo yanarushwa, wale watu wa pembeni wanazunguka. Lakini wagombea wenyewe kama wagombea, mimi nimejitahidi sana kuwafuatilia, wanaposimama huwa wanazungumzia issues za ilani zao, wote. Yaani sijamsikia hata mmoja akizungumza akitoka nje. La pili, kwa haraka, la pili kuhusiana na masuala ya
wabunge kama anavyosema mheshimiwa Kibamba hapo kwamba wabunge aliwaona mpaka wanakataa kupokea simu na nini.